sababu zangu za kuchukua hatua hii ya kuchukua basikeli hili na kupatiana ujumbe ya kutoka kwenye corona ni uchungu sana tukiona kizazi zetu za kesho zikipotea kabisa kwa madawa za kulevya na mimba za mapema. Unapata vijana wakati wa kwanza tulikuwa kuna mashule, corona ikakuja katufungia mashule zile. Tulikuwa kuna mabaraza za machief, corona ikakuja kafunga zile mabaraza. Tulikuwa kuna ma Sunday school kule kanisani, corona ikakuja kazifunga zote. Sasa vijana wamepata, shetani amepata kuwateka nyara na kuwarudisha kwa madawa za kulevya, kwa maana hakuna mkutano yote inaweza kufanywa kupata kutoa vijana na kukasola vijana kutoka kwa madawa za kulevya. Hiyo ndio jukumu kuu la kuonyesha na kunipa moyo ya kutoka nje. La pili, taifa letu la Kenya inazidi kupoteza madaktari, wauguzi, watoto, hata wazazi. Tunapata uchungu sana, tulipoteza pia lecturer kutoka Nairobi University, the best lecturer in Kenya. Mr. Uko alituacha. Na bado tunazidi kuzika wengi. Na sisi tunavyojua Wakenya, sisi tunayo tabia za kuona kuamini. Ndio maana niliamua kuchukua basikeli, ndio ujumbe ambao natoka kwenye redio langu ambaye imerekodiwa juu ya corona, Wakenya wapate kuiona na kuiamini, wapate kuyoka. Tuweza kushinda corona. Kutoka Marsabit hadi Busia safari ni kilomita 1200. Nilianza siku ya Alhamisi tarehe 6 mwezi huu wa 8 kule Moyale boda. Nilipata kuflagiwa huko. Nikatoka Moyale nikakuja nikalala Torbi, which is around 120 something kilometer. Nikalala Torbi, the next day ambaye ni Friday, Thursday hiyo, nikatoka tena nikakuja nikalala Marsabit. Kwa ajili ya basikeli kulikuwa kuna shida, kwa ajili ya barabara inajua kali na corrugation mingi. Hata barabara bado zimetoboka toboka hata kama kuna lami. Ilibidi nipumzike Marsabit niweze kuona watoto wangu na mke wangu na niweze kumtembelea mkuu wa wilaya ambaye ni county commissioner na DC wetu ili wapate kujua kwa nimefika county yetu. Alafu ya pili ilibidi nilale huko.